ndani ya moyo wangu because nilimsamehe kwa sababu yale makosa yenye sisi pia Mungu alitusamehe ni makosa mingi sana. So siwezi ona kwamba tu sababu ya kutuacha, sababu ya mashida isifanye nimsamehe, nimshikilie ndani ya roho, haitawezekana. Mimi nilimsamehe na nikamwachilia kutoka ndani ya moyo wangu kabisa. Na akitaka kuja kuona watoto wakuja. Mimi akitaka kuja kuona watoto, siwezi mzuia kuona watoto because watoto ni wake. Hiyo wakati nilikuwa tu nimelala kwa kitanda, singeweza kuinuka. Singeweza kukaa hivi. Lakini sasa ilibidi nirudi kwa hospitali wakati nilipata pesa, nikaenda nikafanyiwa surgery hapa, operation, wakarelease hizi mabones. Ndio sasa niweze kuchikunja vizuri. Yeah. Hello Tuko family. So it's been 6 months since we brought you Robert Wanyonyi's story. Wakati nilitoka kwa nyumba saa 12 hivi, saa 12:30 nikienda kufungua duka, kuna mtu alikuja akachifanya kama customer. After hiyo nikaona watu wengine 3 wakaingia. So wakaniitisha pesa, leta zile pesa uko nazo zote. So hata kitambo niangalia hivi ni nani, already nilikuwa nishashikwa, nimewekwa chini, and then wakachukua pesa kwa draw. After kuchukua pesa za mimi nikajua tu hizo ni pesa ndio zimeenda. So baada ya muda kidogo mmoja akasema harakisheni kumalizia huyu mtu. So nilipika risasi 2, ambapo moja nilipikwa na huku nyuma, maana yake nilikuwa nimeinamishwa chini, nilipikwa na huku kwa mkongo. And many of you have been asking us, Tuko, Robert anaendeleaje? Tupatieni update, na leo we are bringing you that update. Na niko na Roba hapa. Roba, sasa poa sana Lynn. Yes. Yeah, so kwa majina kwa wale ambao wanijui, naitwa Robert Wanyonyi. Yeah, yule ambayo Lynn walikuja wakachukua story yangu miezi 6 ambazo zimeisha. Yeah, na walikuja kweli wakachukua story zetu, wakaenda wakashare, na kuanzia hiyo wakati tuliweza kuacha niseme kwanza tunashukuru Mungu because Mungu ndiye alisababisha hayo yote. Wakati ile story ilitokezea kweli tulipata usaidizi ambapo maisha ilichange because tulikuwa tunaumia, lakini Mungu akatusaidia. Sasa hizi tuko afadhali because hata ile nyumba yenye tulikuwa tunaishi ni nyumba yenye iko na network. Ikabidi tukachange nyumba, tukakuja kwa nyumba ambayo yenye iko at least nyumba kiasi na nyumba smart. Na tunashukuru Mungu. Yeah. Hebu niambie watu walikupigia, walikusaidiaje na kuliendaje? Yeah, hiyo wakati ambapo story zetu zilitokezea, watu wengi walitupigia simu sana. Licha wengine wako wanatupata because of network, wengi walikuwa wanataka kuongea na mimi mwenyewe. Lakini sababu nilikuwa tunapata train call, so napatia mtoto simu nje ama mamangu, ndio namwambia bwende uongee na huyu uone anasema aje, anataka aje because network hapa mimi hatuwezi kuelewana nao. So katika ya harakati watu wengi walitupigia simu sana, wengine wako huko ng'ambo hapa Kenya. By the way, wengi walitupigia simu sana na wengi wakasema watatusaidia. Yeah. Na waliwasaidia. Na ambapo kweli walitusaidia because ile challenge yenye tulikuanga nayo kubwa kwetu ilikuanga ni rent, chakula, alafu pia na school fees na mahitaji ya nyumba tu, vile tunaelewa mahitaji ya nyumba. Lakini katika hiyo harakati vile story ilitokezea mwezi karibu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, watu walijitolea, wengi walitamani sana kutuona, wengi wakakuja wakatuletea chakula. Wengine walitubariki, wengine wakatuletea diapers, wengine wakatuletea tissue. Yeah, wengine wakatuletea baki za shule za watoto. Mwingine akakuja akachukua watoto akawapeleka kwa fundi, wakanunulia uniform, akaenda akanunulia viatu. Wow. So maisha ikachange. Kuna yule pia mwenye alijitolea na prayer closed, wakatusaidia tena rent. Na tunashukuru Mungu sana. Alafu after hiyo story kutokezea, so wakati nilipata pesa kidogo,
ilibidi nirudi kwa hospitali because hiyo wakati nilikuwa tu nimelala kwa kitanda, singeweza kuinuka, singeweza kukaa hivi. Lakini sasa ilibidi nirudi kwa hospitali. Wakati nilipata pesa, nikaenda nikafanyiwa surgery hapa, operation, wakarelease hizi mabones, ndio sasa niweze kujikunja vizuri. Yeah. Kwa hivyo sasa unaweza inuka. So saizi naweza kuinuka peke yangu. So hata kama mtu kunisupport, ananisupport tu kidogo. Yes, and unaona nguvu inakuja. Niko na nguvu kabisa, hata mikono ziko na nguvu. Na ambapo ninashukuru Mungu. So hata kama miguu hazina nguvu, but naweza tumia nguvu za huko juu kukontrol miguu huko chini. So nilikaa hapo Kenyatta tena miezi 3 after hiyo story kutokezea. Lakini tena vile nilitisajiwa nikarudi kwa nyumba. Nilikaa kwa nyumba wiki moja. Iko sawa. Wiki la pili tena nikakuwa na appointment kwa spinal injury, ambapo huko ilikuwa nimeenda kufanyiwa kitu inaitwa rehabilitation, ambapo waliniambia huko ni kwenda kujifunza vile unaweza tumia wheelchair. Lakini sasa katika hiyo kutumia wheelchair kungekuwa tena na operation yenye inafaa wanifanyie because miguu zangu zimechilock sababu ya kukaa sana, kulala sana chini, zimechilock kwa makoti na hapa kwa kiuno. So vile nilienda huko walinipatia hopes, ambapo pia mimi nilifurahi. Wakaniambia kwamba kulingana vile umekuja hapa for rehab, na kabla rehab hizi miguu zako zimelock, haziwezi kujikunja, tutakufanyia operation ya kurelease miguu. So katika harakati nimekaa hapo kwa spinal injury miezi 2, lakini before waanze kunitibu walikuwa wananiambia kwamba watanipeleka theater. So theater wakasemanga tutakupeleka next week. Tutakupeleka next week. Wakakuja wakanipima damu, wakanitoa damu, wakasema iko sawa, tutakupeleka next week. So ikafika mahali yule daktari wa orthopedic mwenye nafaa nifanyie surgery because mimi nahitaji daktari wa mfupa. Wakati siku zake za kwenda kusoma zilifika, nikasikia kwamba ameenda Russia kusoma. So ameenda kusoma Russia miezi 3. So akanipatia discharge nirudi kwa nyumba, and then watakuwa wakinifuatilia. Wamekuwa wakifuatilia? No, sasa vile nilikuja niko na wiki 2 hawajanifuatilia. Na pia hawakuniandikia kliniki nisema maybe naweza rudi huko wanifuatilia kwa kliniki, hapana. Walisema tu watanipigia simu. Yeah. So tunaomba at least wapige. So tunaomba Mungu awasaidie wakuze, wapike simu. At least nikienda kufanyia operation niweze kurelease hizo miguu, niweze kutumia wheelchair, itakuwa mzuri. Because niliambiwa kwamba nikiwa huko nikifanywa mazoezi miezi 6 mwenyewe nitakuwa najiosha, najifalisha nguo, ninaweza jibadilisha diaper, na hii ambapo ilikuwa ni mzuri. Because hata saizi bado ninasaidiwa kazi kama ya kutoa diaper, bado lazima nisaidiwe because miguu bado siko straight. Wow. Na watoto wako aje? Naona pia kitanda. Naona wako smart. Watoto wako smart. Tunashukuru Mungu because hata ile nyumba yenye walikuwa tukikaa ndani kalikuwa kanyumba kadogo. Na sasa ilikuanga ni mimi nalala kwa kitanda au nalala chini. Lakini sasa wakati tulitafutiwa nyumba nyingine kubwa, ilipiti pia nikawatafutia, tukakuwa na pesa nikawatafutia kitanda yao. At least pia nikawawekea pia na mattress. Hata wenyewe wakafurahia. Na watoto hizo wako sawa, wako na amani. Yaani wanafurahianga tu maisha, wanasema daddy Mungu anatupenda. Saizi wakikuja tu, kwanza wakitoka shule lazima wakuje wanihug. Wakisha nihug ndo watoe uniform, wapate ile kitu yenye andia atakuwa amewapikia, and then sasa waanze kufanya homework. Na najua huyo auntie yao ni sister. Huyo auntie yao ni sister yangu last born wetu. Anakusaidia kabisa. Ananisaidia sana. Because wakati mama
alifika mahali ataka kwenda nyumbani because mzee alikuwa mgonjwa kidogo. Mama ilipita aenda angalie mzee. Sasa sister yangu alikuwa anafanya kazi ya nyumba mahali. Nikamwambia kisuache tu at least hapa nimepata hata ile pesa unapata kwa hiyo shilingi 4,000 hapa ukikuja tunaweza saidiana, unisaidie kunilelea hawa watoto alafu tuone tutasaidiana namna gani. Naye akaitikia akakuja kunisaidia. Okay. Psalms chapter 23 verse 6 it says, surely goodness and mercies shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Mama ya watoto wangu because vile alituacha. Sasa kuna wakati ambapo penye nilirudi kwa hospitali nilisikia kwamba alikuwa amekuja kwa nyumba. Sasa but nasikianga ako tu mtaani. Na ako mtaani because hata watoto wanakujanga wanatuambia daddy leo tumekuwa na mama na mama amekusalamia, lakini sasa yeye mwenyewe hawezi kunifikia na hata wakati tangu aende mimi mwenyewe sijai muona. Yes. Lakini ndani ya moyo wangu because nilimsamehe kwa sababu yale makosa yenye sisi pia Mungu alitusamehe ni makosa mingi sana. So siwezi ona kwamba tu sababu ya kutuacha, sababu ya mashida isifanye nimsamehe, nimshikilie ndani ya roho, haitawezekana. Mimi nilimsamehe na nikamwachilia kutoka ndani ya moyo wangu kabisa. Na akitaka kuja kuona watoto wakuja. Mimi akitaka kuja kuona watoto siwezi mzuia kuona watoto because watoto ni wake. Ni wake. Na unajua pia uhusiano wetu na kukosana kwetu maybe mimi na yeye maybe aniache kwa kama hii siwezi ona kama watoto wanaweza uhusika ndani. So watoto akitaka kwenda kunibati lakini siwezi kubali watoto waende mahali penyako because siwezi jua anaishi wapi. So lakini yeye akikuja apatane na watoto awasalamie ni sawa. Lakini nasikianga tu huko nje wanakutana na watoto wanasalamiana wanamaliziana huko nje, lakini mimi mwenyewe wanikaribi. Kabla sijaumia nilikuanga nikifanya kazi ya biashara ya kuuza hiyo duka na nilikuwa na gas. So nilisema katika ya harakati wacha ninunue mitungi za gas and then hizi mitungi za gas nikirefill tukieka hapo nje at least tutakoza mtu kama mmoja mwenye tunaweza muuzia. Licha biashara zimekuwa mingi, watu ni wengi, lakini tunaamini Mungu ya kwamba Mungu ndio huwa analeta customer. So nilifungua biashara za gas kidogo na ambapo pia hii mitungi nilinunua ili Mungu akinisaidia niweze kupona, niweze kukaa kwa ile cha vizuri. Alafu kisha nipate capital nyingine mzuri, nitafungua boutique and then niko na hiyo maono ya kufanya biashara by the way. Niko na maono tu ya kufanya biashara, ndio maana napikania huu uzima kabisa. Good job. Na watu hapa pipeline mwenye anataka kuitisha gas, uko na place ya watu kulipa na pia mna deliver gas. Ndio kama watu watuko wenye wako pipeline wana watch, nataka wa support biashara yako. Wakaji wa pipeline kuanzia hapa Transami, Touch Mall, kuteremka hivyo paka uko Tasia Feda, wala ambao wenye wanaweza kuwa wananioje because wengi walikuwa wananijua, wengi walikuwa wamenisave kama roba yule wa gas. Hiyo biashara nimeifufua, ninaifanya hata kama niko kwa kitanda naifanya na simu, adeli niko na mtu wa kunisaidia kudeliver. Na katika hiyo kudeliver pia niko na till number because unaweza tuma mtu wa motorbike. So kama una cash unaniwekea kwa deal number na hizo pesa zikifika kwa deal number zinanifikia. Message yako kwa watoto wako? Message yangu kwa watoto wangu, watoto wa Baide wamekuwa baraka ndani ya maisha yangu na hao ndo wamenishikilia. Wamenishikilia tu mahali pakubwa because wakitoka shule lazima wakuje wanihaki waseme dadi umeshindaje, niwaeleze wameshinda mzuri. Mimi nami niwauliza mmesomaje, tumesoma vizuri. Pia niangalie kazi yao shule wanaendelea namna gani. So message yangu kwa watoto wangu ya kwamba Mungu asiti kuwabariki na ninajua kwamba watasoma
wataenda mbali. Amina. Yes. Nasikia Maka anataka kwenda boarding. Maka naye sasa hapa ameanza kuniambia mambo na kwenda boating. Na ninajua kwamba Mungu atafungua njia hiyo boating anataka. Mungu hatuwezi usema ni nini, lakini Mungu atafungua njia, ataenda hiyo boating. Amina. Yes. Dada, niko na message nataka kukuambia. Kama Jesus alitemptiwa mara 3, pia ni binadamu rahisi pia kutemptiwa, na pia shida zako itaisha na utapona. Amen. Niko na memory verse. Proverbs chapter 3 verse 1, it says, "My son, do not forget my teaching, but keep my commandments in your heart." Amen. Nataka nishukuru kwanza Tuko, because kama si Tuko, hii story yetu haingefikika mahali popote. Nataka kwanza niambie Mungu asante kwa Tuko News, and then ikiongozwa na Lynn na Edu, wale ambao walikuja wakachukua story zetu, na ambapo ikafanya sasa nikajuana na Wakenya. Sasa nataka nishukuru Wakenya ambao wale walijitolea kusimama na mimi, na ambao bado na wale ambao bado wanasimama na mimi. Hata kuna wengine bado wanani-encourage, wananipigia simu, wananijulia hali. Hata mtu kama ana kitu lakini ananipigia simu, ananijulia hali, aone ninaendelea aje, kwa wale wenye wako na namba zao. So shukrani zangu nataka ziwaendee Wakenya wote ambao wananitazama. Niwaambia kwamba Mungu awabariki, Mungu awasitishie maratufu ile kazi ambao mlinifanyia. Na bila kusahau kuna wale Wakenya ambao wako diaspora. Kuna wengine ni Lawyers Land, Lawyers USA, pia nao walisimama na mimi. Walisimama na mimi sana, na walisimama na mimi na mahali pakubwa. Na nimekuwa na marafiki, because hata kuna mwingine alitoka all the way kutoka Kisii akakuja kuniona Nairobi, akasema Robert, nimeendesha gari usiku wote ili nikuje nikuone wewe, vile niliona historia yako kwa Tuko. So na akatoka huko Kisii akakuja na wazee, wakakuja wakatubariki, wakakuja tukashinda nao. Na Mungu nasema ya kwamba Mungu aweze kuwabariki, na awabariki tu kabisa. Yes, because wametusaidia hata kuliko watu wa familia. Because wale watu wanaweza kukusaidia sana kwa hii ni marafiki. Ni marafiki wanakusaidia hata kuliko watu wa familia. Yeah. Mimi nimefurahi kukuona. Asante. Nimependa uko strong. Niko strong sana. Na pia nimependa at least watu waone update yako, si kweli? Yes. Na watu Tuko kama dawa. Aki asanteni. Ndio huyu Robert mnaona ako strong, na pia tuambieni ni story gani nyingine mnataka tuwaletee. Asante. Mbarikiwa sana. Amina. Amen. The valley. Jerusalem.